Nafikiri Wednesday kidogo program ilikuwa ni ngumu, matime ya kwetu kulikuwa na mvua nzito, kwa hiyo airport haikufanya kazi vizuri, lakini nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufika leo. Ni siku moja tu nimemiss, lakini tuko wote. Ni yeah. Wakati anakupigia simu anakwambia unakuja kufanya show mwezi pa. Reaction ya kwanza ilikuwa ni ipi? Ni kitu gani ambacho kuna miss Bujumbura? Ni kitu gani wapenzi wa muziki wa mzuri, wapenzi wa muziki wa TID wataweza kupata kwenye siku ya Jumamosi, siku ya kesho pale kwenye kumbu wa mwezi pa? Nafikiri ni muda mrefu toka mara ya mwisho nimekuja Bujumbura kufanya show, na mtuenzi basi jawe kwenye witness bado. Nafikiri ni sehemu kubwa, lakini baada boss Bruce kunitumia zile footage videos, nikashangaa sana, nikasema this is the place ambao inatakiwa TID mnyama afanye ile the best live performance na band. Kwa hiyo watu wa Burundi wajipange, kwa sababu it's been like 4 years since I came here and I've gained a lot of professionalism. I have produced a lot of songs, so it's going to be fantastic performance. Itakuwa ni kali kushinda yote. Kwenye bango tuko na Ingo Live Band, ni kundi kubwa tena nzuri sana hapa nchini Burundi. Nimeshafanya nao kazi. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwao? Tutarajie kuona chemistry gani kati ya TID pamoja na Ingo Live Band? Nafikiri mnajua kwamba mimi na Burundi tuna historia kubwa. Nilichukua na muziki wa bendi yangu ya top band wote kutoka Burundi, wakina Viane, wakina Gire, atakoli na Magic mwenyewe alishapiga na mimi, Santana. Nafikiri Burundi ina wanamuziki wazuri wa kupiga live band, tena ni ma professional. Sina wasiwasi, najua watacheza chords, watacheza keys, watacheza rhythm, watacheza all the instruments ambazo nataka zipigwe. Kwa hiyo sina wasiwasi, performance is going to be fantastic, na itakuwa performance ya mwaka. Yeah, sio watoto wadogo wanapiga piga muziki ya playback. This is a professional sound. Na mimi nimeshafika hapa live mwenyewe mnyama. Yeah. Mapokezi kwenye kiwanja cha ndege Bujumbura pamoja na the big boss Bruce, unayapokeleaje? Iko mbele yako. Mapokezi haya ni mazito sana. Last week, last month, ile mwezi imepita nilikuwa Qatar, lakini sikupata mapokezi kama haya. Kwa hiyo imedhihirisha kwamba Bujumbura, kusema ukweli, kuna love na pia wanajua jinsi ya kufanya promotion ya artist. Anajisikia amekuja kuwafanyia watu kazi. Mimi nafikiri kesho kutakuwa kuna tatizo hapo.
kutakuwa na watu wengi na kutakuwa na professionals performance kutoka kwangu. Na hata watu wa comedy na wanamuziki wengine nimeona wanafanya vitu bora zaidi. Nafikiri tutashirikiana pamoja sana na Ingo Live Band kutengeneza performance nzuri zaidi. Kabla ya kuelekea kwenye press conference, ni alika watu ambao wataweza kufika kwenye siku ya kesho pale kwenye kumbo wa Mtwenzi Bar. Ila tuambie na gisi mapokezi kipi yako unajiandalia kwenye siku ya kesho. Mimi kusema ukweli napata mapokezi mazito sana. Napigiwa message kutoka kwa presenters wa radio tofauti. Nimefanya interview na radio tofauti. Nafikiri watu wana mwamko. Watu wanataka kumuona TID. Yuko friendly na media. Najua sisi ni watu wa media, tumefanya kazi na media pia. Mimi nachosema tu twende kwa press, tuwaelezee wananchi wa Burundi, wananchi wa Bujumbura, locals wajue kabisa kwamba mnyama TID amefika kwa dhumuni moja tu la kutoa burdani. Yes, kwa kumalizia tuna take picha na the big boss Bruce. Safi kabisa. Na hizi microphone zote. Lazima. You guys are. Big boss mwenyewe mnyama. Mnyama. Hatari sana, wajipange bwana. Huyu ni kijana wetu? Ah, nimemwona yule alikuwa na yule mtu wa comedy jana. Bora come on. Military. Smile basi. Piga watatu na kijana wetu bwana. Memories. T.I.D. Mnyama. Picha ya mnyama wangu. Wazi, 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 wazi. Piga picha ya mnyama. Yes guys, reka dushimire abantu mwese mwe ko muradukurikirana, watu wote ambao kwa Tanzania, Burundi, especially ni TID. Mapokezi yamekuwa kama hivi unavyoyaona katika uwanja wa Burundi. Mercure Ndadaye ndivyo tumevompokea hivyo. Unaona waandishi wa habari walikuwa wengi, waandishi wa habari wengi sana. Gari ndio hiyo kama jinsi unaiona. Gari inataka isimame, gari inataka iende, gari inataka ianzishe gurudumu mwanzo mpaka mwisho. Acha ni furahi sana na nishukuru watu wote ambao kwa mnatuangalia pande zote, watu ambao kwa Burundi, Bujumbura, Tanzania. Acha niwaambie asanteni sana, endelea kufuatilia TYS TV Tokyo Streets. Uyu munsi ndukuvyari bimeze nashimye kuvuga igiswahili kubera mvuye kwakira TID. Okay, merci beaucoup, twabandanije.